mpaka uhuru ikapatikana. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya. And we want Kenyans to continue to remain united. And Kenyans will unite and we must also speak truth to power. Mwambia truth to power. Pana tiswa, pana ugopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa sisi, kama wanazimio, si waendazimu. Sisi si waendazimu. Tunaweza tu kuelewana. Tunaweza tu kuelewana. Sivyo? Huyo bwana senator anambia mimi ati yeye ambako na saba, ameongeza saba. Sijui nani alituma yeye kule saba. Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi.